الحمد لله رب العالمين، نحمده سبحانه وتعالى وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، إنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن سلك طريقهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Tunaendelea na mlango wa kutaja shuruti za swala, tukiwa katika sehemu ya 4, satrul aura, kuhusu habari ya kusitiri aibu ya uchi. Tukataja haddul aurati min ar-rajul, mpaka wa uchi kutokana na mwanamume. Halafu tukazianza hujjatu man yara annaha laysat bi'aura, hoja za wale wanaoona ya kwamba sehemu hizo za magoti na mapaja kwamba si uchi. Tukataja tokeo la kukaa nyumbani kwake bwana mtume akiwa mapaja yake yako wazi, akaingia Sayyidina Abu Bakar akiwa katika hali hiyo hiyo, hakufunika paja lake, akaingia Sayyidina Umar akiwa katika hali hiyo hiyo, lakini alipoingia Sayyidina Uthman ibn Affan akafunika. Bibi Aisha alipomuuliza mtume kwa nini kafanya hivyo kwa Sayyidina Uthman, alijibu ya kwamba vipi nisimsitahi mtu ambaye naapa kwa Mwenyezi Mungu malaika mbinguni pia wanamstahi yeye. Tukio lile likawa ni hoja kwa wale wanaoona mapaja kwa mwanamume si aura, kwa sababu ingelikuwa ni aura bwana mtume asingekashifu kumuonyesha mtu yoyote. Halafu tunaingia katika sehemu ya pili ambayo tulianza katika darasa iliyopita, wa an Anas, na dalili nyingine vile vile kutokana na Anas, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallama yawma Khaybara, siku ya vita vya Khaybari, hasira al-izara, alipania shuka an fakhidhihi, kutokana na mapaja yake. Anasema Anas ya kwamba hatta inni la anduru bayadha fakhidhihi, mpaka mimi nikawa naangalia weupe wa paja lake. Hayo sasa ni mambo ambayo mtume kayafanya nje ya nyumba yake akiwa kambini katika vita vya Khaybar. Hadithi hii rawahu Ahmad wal Bukhari, ameyasimulia Ahmad na Bukhari. Qala Ibn Hazm, akasema Ibn Hazmi, fasahha, basi kutokana na dalili hizi ikasihi anna al-fakhidha laysat aura, ya kwamba paja si katika uchi kwa mwanamume. Walau kanat aura, wani laiti kama lingilikuwa paja ni uchi, lama kashafaha Allahu azza wa jalla an rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, asingelikashifu paja hilo Mwenyezi Mungu mtukufu kwa mtume wake al-mutahhar, aliyetahirishwa na kila sifa mbaya
na katika sifa mbaya ni kukaa uchi binadamu. Mtume katahirishwa na sifa hiyo. Al-ma'sum, aliyelindwa akahifadhiwa na kutenda baya lolote. Na katika miongoni mwa mambo mabaya ni binadamu kukaa uchi, ni katika maasi makubwa. Al-ma'sum minan nas, aliyelindwa akahifadhiwa na watu, kutoka na watu. Fi hali nubuwa, kahifadhiwa tokea katika hali ya utume na mpaka baada kabla ya utume. Warisalata, na hata alipokuwa katika kupewa ujumbe vile vile. Kwa hivyo wala araha Anas ibn Malik, na wala Mwenyezi Mungu asingemuonyesha paja lake mtume wake Anas ibn Malik wala ghairahu, wala mwingine yoyote, kama ingekuwa ni sehemu ya uchi. Wa huwa ta'ala qad asamahu min kashfil aura, naye Mwenyezi Mungu mtukufu kwa hakika alimlinda akamhifadhi kutokana na kukashifu uchi. Fi hali siba, tangu akiwa katika hali ya utoto, wa qabla an-nubuwa, na kabla hata ya kupewa utume. Fa fi sahihain an Jabir, basi kutokana na sahihi mbili zinazotokana na imam na sahaba bwana Jabir radhiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba udogoni kwake bwana mtume kabla ya utume, kana yanqulu ma'ahum al-hijarata lil-Ka'ba, alikuwa akiondosha bwana mtume mawe kwa ajili ya kufanyia matengenezo nyumba ya Kaaba. Wa alayhi izaruhu, na wakati huo juu yake akiwa amevaa shuka yake. Faqala lahu ammuhu al-Abbas, ammi yake bwana Abbasi ibn Abd al-Muttalib akamwambia, yabna akhi, ewe mtoto wa ndugu yangu, na kuhurumia, mdogo sana bado wewe. Lau halalta izaraka, unaonaje laiti ungelifungua shuka yako hii, faja'altahu ala mankibik, ukaiweka juu ya mabega yako, duna alhijara, ili ikusaidie kinyume na mawe yasikuumize. Unachukua mawe matupu matupu na ikabegani. Weka nguo. Kwa wao wakati huo, siku za ukafiri, ilikuwa kuchukua shuka yake mtu kuweka begani kwa ajili ya kuchukua mzigo wa jiwe ni bora zaidi kuliko kuhifadhi mwili wake, kwani wao ilikuwa ni ibada yenye heshima kutufu nyumba ya Mwenyezi Mungu wakiwa uchi. Kwa hivyo hawakuwa wakiona lolote ile makoresho wakati huo. Habari ya mwili wa binadamu alikuwa akiuona si lolote si chochote, bali waliona heshima kubwa ni kutufu katika nyumba ya Mwenyezi Mungu wakiwa uchi. Basi bwana Abbas akamwambia bwana mtume, wakati huo bado utume na alikuwa mdogo, wanaifanyia matengenezo al-Kaaba, akamwambia, lau halalta izaraka, laiti ungelifungua hii shuka yako kiunoni, faja'altahu ala mankibik, ukaijalia juu ya bega lako, duna alhijara, shuka hii ikapata kukuhifadhi kinyume na mawe. Qala, anasema msimuliaji wa hadithi hii Jabir, anasema fahallahu, Muhammad akaifungua shuka yake tayari kutekeleza ule wasia wa ammi yake al-Abbas. Fahallahu, akaifungua, waja'alahu ala mankibihi, akaiweka juu ya bega lake ili imsaidie mawe yasimpasue. Basi pale pale alipokashifu mtume mwili wake bado utume, fasaqata maghshiyan alayhi, pale pale akaanguka amezimia pale pale. Hakutaka Mwenyezi Mungu kabisa mtume wake huyo kukashifu mwili wake. Fama ru'ya ba'da dhalika al-yawm uryanan, basi hakuonekana tena baada ya siku hiyo mtume uchi abadan. Kwa hivyo imekuwa ni hoja kwa wale walioona paja la mwanamume si uchi, wameona kitendo cha mtume kile kuonekana paja yake
akiwa ndani ya nyumba yake na kuingia wakweze wawili, ikawa hakufunika paja lake, lakini kwa mmoja akafunika paja lake. Halafu katika vita vya Khaybar akawa ameonekana akikashifu paja lake mpaka ukaonekana weupe wa paja lake. Kwa hivyo hizo ni miongoni mwa hoja wanazozitaja wale wanaosema kwamba paja la mwanamume na magoti si katika aura. Dalili ya tatu, wa an Muslim an Abi al-Aliyah al-Barra'i qala, dalili ya tatu kwa wale wanaosema paja la mwanamume na magoti si uchi ni kutokana na Muslim an Abi al-Aliyah al-Barra'i amesema, inna Abdullah ibn as-Samit, sahaba wa mtume bwana Abdullah ibn as-Samit, daraba fakhidhi, alipiga paja langu. Mtoto wa sahaba huyu bwana Abdullah ibn as-Samit alilipiga paja langu, anasema huyu Abu al-Ali al-Barra'i. Fasaltuhu, mimi nikamuuliza mbona hivyo, si makosa hayo unaofanya? Vipi utakamata paja langu na ilifanya ni katika mambo ya aibu haya? Waqala, akajibu bwana Abdullah ibn Samit ya kwamba inni sa'altu Aba Dharr, mimi nilimuuliza sahaba aliyekaribu zaidi na mtume, Aba Dharr al-Ghifari, nilimuuliza Aba Dharr, fadaraba fakhidhi, naye pia Aba Dharr alipiga paja langu mimi vile vile, kama darabtu fakhidhaka, kama mimi nilipiga paja lako. Waqala, na Aba Dharr akanambia, inni sa'altu Rasulullah, mimi nilimuuliza mjumbe wa Mwenyezi Mungu, kama sa'altani, kama ulivyoniuliza wewe. Fadharaba fakhidhi, na yeye bwana mtume akalipiga paja langu, kama darabtu fakhidhaka, kama nilivyolipiga mimi paja lako wewe. Aba Dharr naye vile vile nilimuuliza, akanambia basi na mtume vile vile amenifanyia hivyo hivyo mimi. Waqala, na wakati huo mtume amenambia, salli salata li waqtiha, analikamata mtume ananipiga hivi, nakupa wasia kwamba swali swala kwa wakati wake, usikubali kukuponyoka wakati. Alipokuwa ananiambia hivyo mtume alipiga paja langu vile vile, ila akhir alhadith. Hadithi hiyo ikaendelea mpaka mwisho wa hadithi, lakini sisi tumepataja hapa palipokuwa ndani maudhui yetu kuhusu paja. Qala Ibn Hazm, hapa akasema Imam Ibn Hazm, falau kanat al-fakhidhu awra, basi laiti ingelikuwa paja kwa mwanamume ni uchi, lama massaha Rasulullah, asingeligusa mjumbe wa Mwenyezi Mungu, min Abi Dharr, kutoka kwa Abi Dharr, aslan biyadihi al-muqaddasa, kwa mkono wake uliotakaswa, kwamba hautoweza kukamata ovu lolote. Mtume wakati wanakuja wanawake kufungana naye ahadi ya kuingia kwenye Uislamu, kwamba wameukubali Uislamu na amri zote, basi kwa wanaume mtume alikuwa anafanya musafaha, anawakamata mikono yao wanaume, anakubali ahadi zao. Lakini kwa upande wa wanawake hajapata hapo bwana mtume kupeana mkono na mwanamke yoyote, kwa sababu mkono wake umetakaswa, hauwezi kukamata jambo baya. Na mwanamume kupeana mkono na mwanamke ni haramu, mwanamke huyo akiwa ni ajnabi, kwamba anaweza kumuoa, ni haramu. Labda mwanawe alomzaa mwenyewe, kama anamwamkia ataweza kumpa mkono. Ndugu yake baba mmoja mama mmoja anaweza kumpa mkono, mama yake mzazi anaweza kumpa mkono. Wale wote hawezi kuwaoa, hawezi kuwa, hana ruhusa kwa tamani. Lakini mwanamke anaweza kumuoa mtu, kumpa mkono ni haramu. Zimekuja hadithi kwamba mtu inakuwa kama amekamata kala moto wakati ule. Kwa hivyo mkono wa mtume kukamata paja imekuwa dalili ya kutosha kwa wale wanaoona kwamba paja si katika aura, kwani asingekamata paja la Abi Dharr mtume wakati anamwambia swali swala kwa wakati wake, alimhimiza mkono wake ukiwa umekamata paja lake. Walau kanat al-fakhidhu awra, na vile vile ingelikuwa hilo paja kwa mwanamume ni uchi, inda Abi Dharr, mbele ya bwana Abi Dharr ambaye ni sahaba wa mtume,
lama daraba alaiha biyadihi, vile vile Abi Dharr asingelipiga paja hilo kwa mkono wake. Wakadhalika Abdullah ibn Samit, na vile vile bwana Abdullah ibn Samit asingekamata paja hilo. Wa Abu al-Aliya, na vile vile Abu al-Aliya. Wama yastahillu limuslimin, na kwani si halali kwa muislamu yoyote an yadhriba biyadihi, kupiga kwa kiganja chake, ala kubuli insani, sehemu ya nyuma ya mwanadamu yoyote. Ana ruksa, hata kama utajiona watu wanafanyana maskhara, hakuna utani kama huo utani ushapita mpaka kumkamata mtu sehemu ya nyuma. Ala thiyabi, tena akiwa na nguo zake mtu huyo ni makosa. Wala ala halaqati duburi, wala pale pahala ambapo yatoka najisi, ndo kabisa. Wala ala halaqati duburi insani, wala kukamata sehemu ambayo yatoka najisi, ala thiyabi, hata kama atakuwa na nguo, mtu huyo ni haramu mtu kupeleka mkono wake akakamata pale. Wala ala badani imra'atin ajnabiyatin, wala vile vile si ruksa juu ya mwili wa mwanamke yoyote ambaye ni ajnabi, yuko mbali na yeye, hakumhusu na anaweza kufunga naye ndoa. Ala thiyabi, huyo mwanamke ni haramu kumkamata sehemu yoyote ya mwili wake kama atakuwa na nguo zake, albatta, moja kwa moja mwili mzima kwa mwanamke. Kwa hiyo mkono wa Mtume kukamata lile paja la Abu Dharr, na Abu Dharr kukamata paja la bwana Abdullah ibn Samit, imekuwa dalili kwa wale walioona ya kwamba paja kwa mwanamume si katika aura. Dalili ya 4 kwa hao walioona paja na magoti si aura, thumma dhakara Ibn Hazm, kisha akataja Ibn Hazm biisnadihi ila Jubair ibn al-Huwairith, kwa mategemezi yake aliyoyaunganisha mpaka kwa bwana Jubair ibn al-Huwairith, annahu nadhara, kwamba yeye Jubair ibn al-Huwairith ameangalia ila fakhidhi Abi Bakr, juu ya paja la Sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, wa qad inkashafat, hali yakuwa lilikuwa limekwisha kashifiwa, liko wazi. Na ni haramu kwa Muislamu kuangalia uchi wa mwenziwe, hata kama ni mwanamume mwenziwe. Kwa hivyo ingelikuwa ni uchi, sahaba huyu asingetizama inavyokadiriwa. Wa anna Anas ibn Malik, na hakika ya sahaba mwingine bwana Anas ibn Malik, ata Qash ibn Shamas, alikwenda kwa bwana Qash ibn Shamas, wa qad hasira an fakhidhaihi, akiwa amepania mapaja yake mawili yako nje. Hizo ndio hoja za wale walioona paja la mwanamume na magoti ya mwanamume kuwa si uchi. Sasa tuziangalie dalili za wale walioona paja la mwanamume na magoti ya mwanamume ni aura. Yamekuja mambo haya pande mbili, halafu tutatazama njia ya katikati ambayo atakiwa apite Muislamu baada ya dalili mbili hizo, au baada ya kuangalia grupu mbili. Hujjatu man yara annaha aura, hoja za wale wanaona ya kwamba sehemu hizo za mapaja na magoti ni uchi, naona hoja zao vile vile. Wastadalla alqailuna, na wameonyesha dalili wale wasemao bi annaha aura, kwamba sehemu hizo ni uchi, bihadhaini alhadithaini, kwa hizi hadithi mbili zifuatazo. Wao ndipo walivyogemea. Hadithi ya kwanza, an Muhammad ibn Jahsh qala, kutokana na bwana Muhammad ibn Jahsh amesema, marra Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ala Ma'mar, alipita bwana mtume siku moja kwa bwana Ma'mar, wa fakhidhahu, na huyu Ma'mar mapaja yake makshufatani, yalikuwa yako nje yanaonekana. Faqala, mtume akasema, ya Ma'mar, ewe Ma'mar, ghatti fakhidhaika, funika mapaja yako mawili, fa innal fakhidhaini aura,
kwani hakika mapaja mawili ni uchi, funika utusi, sikae kama hivi. Mtume anamwambia Ma'mar, na kule tumeona mtume alikaa mapaja wazi, wakaingia wakweze wawili hakufunika, akaingia Saidna Uthman ndo kafunika. Tukapata dalili katika vita vya Khaybar, mtume kapania nguo zake ikaonekana weupe mapaja yake, na tukaona dalili kadha wa kadha. Na hapa tunaona ya kwamba mtume kapita kwa bwana Ma'mar akiwa mapaja nje, akamwambia funika mapaja yako, akamwongezea maneno, kwani hakika ya mapaja ni uchi. Hadithi hii rawahu Ahmad, ameisimulia Imam Ahmad bin Hanbal wal Hakim wal Bukhari fi tarikhihi. Bukhari kaitaja kitabu chake tarikhi zake humo, wa allaqahu fi sahihihi, na akaiwacha hadithi hii inaning'inia katika sahihi yake. Yapi? Wa an Jurhud, na kutokana na Jurhud qala, pia na ikasema vile vile, marra Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alipita mjumbe wa Mungu, wa alayya burdatun, na mimi nikiwa na guo nimejizongeresha toka juu, lakini guo lile fupi. Wa qad inkashaftu fakhidhi, nilikuwa nimeweka wazi paja langu. Faqala, mtume akanambia mie mwenyewe, ghatti fakhidhaik, funika mapaja yako wewe, fa innal fakhidha aura, kwani hakika ya paja ni uchi. Hadithi hii vile vile rawahu Malik wa Ahmad, ameisimulia Imam Malik na Ahmad na Abu Daud na Tirmidhi, wa qala, na Tirmidhi akasema hasan, hadithi ni nzuri katika mapokezi yake. Wa dhakarahu al-Bukhari fi sahihihi mu'allaqan, na akaitaja hadithi hii vile vile Bukhari ndani ya sahihi yake, pia akaifanya kwamba yaning'inia, hakutosheka Bukhari kutokana na mastadi yake. Sasa anasema bwana Said Sabiq kwenye Fiqh Sunna yeye mwenyewe, ili kumsaidia msomaji mambo kama haya yanapotokezea. Hawa wanasema hivi na dalili zao wanaweka, na hawa wanasema vingine na dalili zao wanaweka. Wewe msomaji unakuwa katika njia panda, unapata tabu sana, hujui uegemee upande gani. Kwa hivyo anasema Sabiq, hadha huwa mastadalla bihi kullu min al-fariqayn, haya kama tulivyoyaona ndiyo yale ambayo wametolea dalili hayo kila mmoja katika makundi mawili. Hawa wanasema kwamba paja la mwanamume ni aura na wengine si aura, kwa hoja zao, dalili zao ni hadithi za mtume, na hapo ndo pa kukimbiliwa, hapo ndo pa kuegemewa. Dalili katika dini utazama kwenye Qur'ani na kwenye hadithi za mtume. Walilmuslimi fi hadha, anasema Sabiq, na kwa upande wa Muislamu kuhusu jambo hili, an yakhtara ayyar ra'yayn, achague yoyote katika rai mbili hizo. Kama ataegemea kwa paja ni uchi, basi hoja zipo, na kama ataona kuwa paja si uchi, dalili zipo. Said Sabiq anasema an yakhtara ayyar ra'yayn, achague yoyote katika rai mbili. Wa in kana al-ahwatu fi din, ijapokuwa jambo litakiwalo, jambo muhimu mno lililozungushiwa ukuta katika dini, an yastura al-musalli, ni kwamba anatakiwa asitiri mwenye kuswali, ma baina surratihi, baina ya kitovu chake, wa rukbatihi, na magoti yake. Hilo ni jambo al-ahwatu fi din, jambo lilozungushiwa, yani limehimizwa mno. Ma amkana dhalik, tena azuie sehemu hizo zisionekane wakati anaposali kwa vyovyote itavyoyumkinika. Ajitahidi astiri kuanzia mpaka wa kitovu na magoti yake. Ijapokuwa al-ahwatu fi dini iko hivyo, lakini kasema Said Sabiq kwamba achague mtu rai mbili kutokana na dalili zilizokuja pande mbili. Qala al-Bukhari, sasa Imam Bukhari anasema hivi, kwa hakika hadithu Anas asnad, ile hadithi ya Imamu Anas ni yenye masnadi ya kutegemewa sana. Wa hadithu Jurhud ahwathun,
na hadithi ya bwana Jurhudi ambaye anasema mtume kanipitia mimi nikawa nimeweka paja yangu nje akanambia funika paja yako, hadithi ile vile vile ahwatu ni yenye kutegemewa sana katika mafunzo ya dini, ni yenye haja. Yani hadithu Anas al-Mutaqaddim asahhu isnadan, ama kwa upande wa hadithi Anas iliyotaja kwamba paja si katika uchi, kimategemezi Bukhari anasema mategemezi yake namna ilivyokuja imesahihi zaidi. Lakini na hii ya Jurhudi nayo vile vile ni yenye haja kubwa katika mafunzo ya Kiislamu, hususan mtu anapotaka kuingia katika ibada ya Mola wake, anapotaka kuswali ajihimize sana kusitiri sehemu za mpaka baina ya kitovu na magoti. Sasa kwa upande wa wasomaji, na inatarajiwa kwamba na wao wataendeleza hicho kisomo chenyewe kuwasomesha watu wengine, awe msomaji mwenye kufahamu barabara mambo, asije akaanzisha zogo ambalo halitokuwa na faida yoyote ila kufarikisha umma. Baada ya kuona dalili kama hizi, mtu asijakatoka na kitabu cha fiqh sunna au akanakili hadithi zile zilizotaja ya kwamba mapaja si aura, ikawa anashindana na watu kwamba si uchi. Kwa vyovyote itakavyokuwa hadithi za Anas ndio asahu isnadan kuliko zile nyingine, sio muradi wa mambo haya yalivyokuja. Itazama uzuri ile heshima ya mwanadamu ilivyo ya kuvaa nguo, na khalafu patizamwe vile vile pahala anapoabudu Muislamu kumwabudu Mola wake pamekujaje kidini. Kimekuja kitu kama hichi, yawezekana hadithi hizi zinafanya kazi zote wakati mmoja, kwa sababu hatujapata maarifa ya kutangulia hadithi hii mwanzo na ikaja nyingine mwisho, ikamaanisha kwamba ile hukumu ya mwanzo imefutwa, hii sasa hivi ndio inafanya kazi. Hatukupata kabisa maarifa hayo, kwa sababu huo ni mlango wa kufanya nasikh na mansukhi. Unataka maarifa ya kweli kweli mtu kuwa nayo, anazijua tarehe za hadithi zile kwamba hii imetangulia mwanzo, hii imekuja mwisho, hii imenasikh hii. Maarifa hayo hatukuyapata. Kwa hivyo inawezekana hadithi hizi zinafanya kazi wakati mmoja. Kufanya kazi wakati mmoja ni vipi? Nyingine zinaonyesha waziwazi kuwa paja kwa mwanamume si aura, lakini isikatumika paja hilo popote tena majiani mwa watu. Kakaa mtu na wanawe alowazaa mwenyewe, wanawari kakaa nao pale ukumbini, wanazungumza, wanatazama TV yao. Baba mtu mzima ikawa kakaa pale na kibokta chake, manyoya yamejaa tele, hata akija mgeni hajali. La, isivyo namna kama hiyo. Kuna heshima maalum ya binadamu kuvaa nguo. Mwenyezi Mungu anasema hivi. Sasa moja kwa moja anakwenda kwenye Qur'ani na hukumu nini? Mwenyezi Mungu anasema katika sura al-A'raf, ya bani adama, enyi wanadamu nyinyi, qad anzalna alaykum libasan, sisi tumeteremsha juu yenu kivazi. Hii ni heshima kwa ajili ya mwanadamu. Hakuachiwa kama ng'ombe, hakuachiwa kama mbuzi, hakuachiwa kama mbwa. Maana wanyama hawa kama utamuona kavalishwa nguo na wale wanaomfuga, mnaweza mkataajab majiani na mkaoneshana, umeona mambo yale? Pesa zako, mshahara wako mzima, huwezi kuvaa kivazi alichovishwa mbwa yule. Na naam, duniani hapo hayo. Wako watu wanapenda mbwa kiasi ambacho chakula achompa mbwa kwa siku moja mbwa wake, basi mwingine hata mwezi mzima mshahara wake hauwezi kutosha chakula cha mbwa kwa siku moja. Siku moja tu. Yaani asubuhi, mchana, usiku, siku moja tu. Namna anavyomlisha basi mshahara wa mtu mzima hautoshi. Hata kama ndio ushaongezwa mshahara huo kwa 100% kwa kima cha chini, unaweza kutaajabu kaonyesha na watu kama ile suti iliyovishwa mbwa yule. Lakini hutostaajabu kabisa kumuona binadamu kavaa, tena kavaa kiheshima, hamtoonyeshana majiani, isipokuwa labda unaweza kuadmire, ukahusudu kwamba kitambaa kizuri, kwa hakika amejistiri vizuri.
lakini utastaajabu vipi kavaa nguo, bali utastaajabishwa kumwona binadamu anakwenda uchi au kavaa isivyotambulikana mwanzo na mwisho. Hawa ndio staarabu hawa. Utajiuliza, hawa ndio waliotikisa ulimwengu hawa kwa teknolojia, kwa kila kitu. Kwenda kwenyewe wanakwenda katika miji ya watu kama hivi. Unaweza ukajistaajabia na ukajiuliza mambo mengi. Maana Mwenyezi Mungu ameweka binadamu, kamteremshia kivazi. Qad anzalna alaikum libasan, sisi tumeteremsha juu yenu kivazi. Kivazi hichi maana yake nini? Yuwari sawatikum, cha kusitiri aibu zenu, yani nyuchi zenu. Binadamu hatakiwi kuonekana uchi wake. Warisha, na tukateremsha na mapambo vile vile, mjipambe. Sio kuvaa peke yake tu, kama uwezo upo basi mtu anatakiwa ajipambe. Liko pambo la mwanamume na liko pambo la mwanamke. Mwanamume anavaa mpaka unahisi kwamba akitokeza mbele ya watu basi yuko mbele ya watu na kakaa vizuri. Watu hawatokunja uso pale jamaa zake waliomhusu kwamba kaja kufanya nini hapa, huyu haimtokui. Tukavaa nini? Kila mmoja atakuwa pale katosheka kwamba jamaa yangu kanistiri, kaja vizuri. Mbele ya utu katokeza vizuri. Namna kama hiyo. Warisha, tukateremsha na mapambo. Walibasu takwa, halafu tukateremsha na vazi jingine la ucha Mungu hilo. Dhalika khair, ambalo hili sasa kuwa nalo mtu ni bora zaidi kuliko kuvaa vazi lolote jingine. Vazi la ucha Mungu ni bora zaidi. Dhalika min ayati llahi la'allahum yadhakkarun, na hii ni katika dalili ya Mwenyezi Mungu kuwapenda viumbe vyake, kuwakirimu, kuwapa neema nyingi. Hii ni katika neema kubwa kwamba kila kitu kipo tayari kwa binadamu. Alipokuja ardhini binadamu, yeye ni mtu wa mwisho. Kila kitu cha kuweka maslahi ya maisha yake kipo. Kuna miti kwa ajili ya kutengeneza madirisha na milango, kuna wanyama kwa ajili ya masufi ya manyoya yapate nguo, kuna pamba itakuwa kwa ajili ya kivazi chake. Kila kitu kipo tayari. Hii ni katika ishara kwamba Mwenyezi Mungu anawapenda kweli kweli viumbe wake binadamu. Hichi ndio cheo au daraja ya binadamu na nguo. Halafu sasa Mwenyezi Mungu alipomtajia binadamu kuhusu ibada ya kuabudiwa Mungu huyo, akasema ya bani adama khudhu zinatakum inda kulli masjid. Enyi wanadamu, chukueni vazi lenu la heshima. Vazi lile la heshima Mwenyezi Mungu akalitajia pambo. Chukueni mapambo yenu. Maana yake pale sio mjipambe kwa hivi, hapana, mvae kiheshima. Maana kwanza mnakutana nyinyi kwa nyinyi kwanza peke yake. Heshima inatakikana hapo katikati. Ile kukutana binadamu kwa binadamu tu, macho ya binadamu yasikirihike kumwona mtu fulani atutia aibu jamaa. Mwambie asije msikitini kufanya jamaa hapa, isifike siku kama hiyo. Asije akenda mtu msikitini mpaka watu wakaona kafurana namna kama hii. Akisujudu hatari kubwa kama ataka mbele yako. Mwambie asije hapa msikitini, isifike daraja hiyo. Khudhu zinatakum, chukueni mapambo yenu, kwa maana mavazi ya heshima. Hii ni kwa nyinyi wenyewe kwa wenyewe kuonana, mbali ya Mwenyezi Mungu aabudiwaye. Anataka Mwenyezi Mungu viumbe wake wanapokuja kumwabudu wavae kweli kweli. Kajistiri mtu vizuri, hana wasiwasi kusujudi kwake, kurukuu kwake, kwamba atakuwa na fulana yake kivuta nyuma hivi inampa tabu, kwamba labda akisujudu fulana inapanda juu, anajishtukia kwamba nyuma anakaa uchi. Haimpi tabu, anavaa kitu rasmi, na vazi rasmi bwana la heshima wakati wa ibada ni kanzu. Hiyo muttafaqun alayhi, hiyo 100%. Hiyo haina mushkil. Ni kuvaa mtu kivazi cha stara kinapendeza, kina heshima, kanzu. Kanzu hiyo ndani kama utaivalia shuka kama tutavyoona mbele huku, au utaivalia suruali, au utaivalia kaptura, lakini kanzu kitambaa chake kiasi ambacho hakikuoneshi ndani, hakikukashifu, basi kanzu ni vazi pekee la heshima. Halikupi tabu kukaa msikitini kwa kuswali wala kurukuu wala kusujudu, uhangaiki. Lakini kuna baadhi ya mavazi mengine kidogo yanakutia haya, yanakutia aibu. Unajuta kwa nini kavaa kitu hichi leo? Nitasali vipi sasa hapa? Namna kama hiyo. Kwa hivyo hichi ndicho cheo cha mwanadamu kuhusu yeye na nguo. Zisije zikachukuliwa hadithi hizi
zilionyesha kuwa mapaja si aura, ikawa ni kitu cha kushindania uchi si uchi. Dalili zipo, na tutakwenda kuswali sisi na watu hoji watu, maana mapaja ya mwanamume bwana si uchi bwana wewe. Hazikuja hadithi hizi kwa ajili hii, zimekuja kidharura, zote ukisema kidharura. Na ilivyokuwa ziko nyingine mtume kawaambia watu funika paja lako, ndo kabisa usiwezi kuzitumia hadithi zile kiushindani, ndo kabisa. Zimekuja kidharura kwa maana mtume kakaa nyumbani kwake mwenyewe, na nyumbani kwake mtu kapewa nafasi ya kujifaragua. Hata imekuwa ni makosa kuwaachia watoto kuingia ndani ya vyumba vya nyumbani vya mke na mume katika baadhi ya nyakati. Anataka Mwenyezi Mungu watoto wafundishwe namna ya kupiga hodi vyumbani kwa baba zao na mama zao nyakati fulani, min qabli salati al-fajr wa hina tad'una thiyabakum min adh-dhahira wa min ba'di salati al-isha. Hizi ni thalathu auratin lak, nyakati tatu ambazo mtu kapewa ruksa ajifarague ndani mwake, akae anapopenda mwenyewe. Tapunguza magugu, wana joto, atalala kitanda kimoja tu, atalala pengine na kidubacha kidogo tu. Kabla ya kusaliwa alfajiri asijakajitoma mtoto ndani ya chumba cha wazee wake, atakuja kukuta mambo mabaya. Na nyakati za dhuhuri watu wamerejea makazini, wamechoka, wanapunguza magugu mazito, tunataka kujipumzisha kidogo kulala. Asijitome mtoto chumbani, apige hodi. Na pia baada ya sala ya Isha vile vile. Hizi ni thalathu auratin lakum. Tena baada ya hapo tena hakuna ubaya, maana nyote tawafina ba'dukum min ba'd. Hii yote kuonyesha kwamba mtume alikuwa ndani ya nyumba yake kwanza. Tokeo la pili lilikuwa ni dharura vile vile, yuko kazini kwenyewe hamkani, yuko kambini katika vita vya Khaibar. Pale watu hawajijui, hawajitambui. Pale kupania ndivyo alivyo. Pale itabidi kanzu lako na kukerakera na kuburaburura, kukimbia huwezi, na pale ni vitani. Inabidi pale kwa mhangaiko wa kivita, ilibidi nguo zivutwe kidogo, watu wa mapaja nje. Na vile vile kuhusu wale walioonekana mapaja ya nje, inakuwa ni dharura za wakati mmoja tu. Kapita mtume kamkuta mtu paja nje pahala hivi, sahaba anaelewa kwamba kitu hichi kikionekana si katika uchi, ni kwamba yuko nafasi fulani tu. Hukuambiwa kwamba mtume aliingia msikitini akaswali mapaja nje, masahaba walikuwa kiswali mapaja nje. Hazikuja hizo hadithi abadan. Kwa hivyo kwa tahadhari ya wasomaji, wasije wakakamata ilmu vibaya wakaanza kuitambaza kwa watu na kutakotia hoja juu ya habari hii ya mapaja na magoti. Uzuri zaidi ni kumwelekeza kule kwenye heshima ya binadamu, kule ndo umwelekeze mtu zaidi kule, min babil faida. Au itakuja kuwa yeye msomeshaji ni chanzo cha kutafanya umma na kuletea vurugu. Lakini hadithi inawezekana zinafanya kazi wakati mmoja. Akiwa mtu katika dharura kama hizo, yuko nyumbani kwake, mwanamume yuko sehemu za beach, hakuna wanawake pale, yeye na wanaume wenziwe, basi paja katika nafasi kama zile anaweza kutumia paja lake kama si aura. Akitoka pale, seruni yake tayari anayo, kanzu tayari anayo, sura yake anayo tayari, anajistiri, anapita majiani mwa watu. Lakini sio tena mtu anatoka katika viwanja vya mchezo huko, anatembea mpaka majiani, madukani na vilibosha vile. Hiyo haikuja namna kama hiyo. Au kuingia misikitini mwala mwa ibada namna kama hiyo, haikuja namna kama hiyo. Kwa hakika imekuja kuonyesha tu kwamba paja la mwanamume linakuwa si kitu ambacho kimetiliwa nguvu sana kufichwa. Lakini pamoja na hayo zimekuja dalili kwamba mtume kawaambia watu funika. Pengine wako maeneo ambayo wanapita watu sasa sana, mtume kamefunikeni. Hivyo ndivyo zilivyokuja hadithi kuhusu uchi wa mwanamume, imekuja namna kama hiyo. Sasa tunaingia katika haddul aurati min almar'a, kuhusiana na mpaka wa uchi kwa mwanamke naye. Sasa vile vile, ama kwa upande wa mwanamke, bananul mar'ati kulluhu aura, mwili wa mwanamke yeye wote ni aibu, wote ni uchi, wote ni kivutio kwa mwanamume.
yajibu alaiha satrihi, ni wajibu juu yake mwanamke kuficha, yani kusitiri, ma'ada alwajh walkaffain, isipokuwa viungo viwili, uso na vitengele vya mikono, viganja vya mikono. Qala Allah ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, wala yubdina zinatahunna, walakina mama hawatakiwi kudhihirisha mapambo yao, yani miili yao ni yenye kuvutia, kwa hivyo imeitwa miili ile ni mapambo. Illa ma dhahara minha, isipokuwa zile sehemu ambazo ndiyo zenye kutokeza anapokuwa majiani, uso, viganja vya mikono ni sehemu ambazo zenye kutokeza zile. Ai yani wala yudhhirna, wala wasidhihirishe wanawake mawadhi'a zinati, mahala mnamovutia, wakababaisha watu majiani, ikawa watu na hawana akili, dini ikapotea, taifa likaanza kuvurugika, hakuna watu wastaarabu wala wenye heshima, ikawa watu wote kama wanyama tu. Illa alwajha walkaffaini, isipokuwa uso na viganja vya mikono viwili. Hivi ndivyo ilivyokuja tafsiri ya Mtume, dhahara minha, Mtume kafasiri illa hadha wa hadhi, isipokuwa Mtume kaashiria huu uso na viganja vya mikono, kama jaa dhalika sahihan, kama ilivyokuja habari hiyo kwa usahihi, an ibn Abbas wa ibn Umar wa Aisha, masahaba wa Mtume mpaka mke wa Mtume ndivyo walivyosimulia hivyo. Wa anha, na kutokana na yeye mke wa Mtume bibi Aisha radhiyallahu anha, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, ya kwamba Mtume amesema, la yaqbalu Allahu salata haidin, ili kuonyesha mwili wa mwanamke wote ni uchi isipokuwa uso na viganja vya mikono. Mtume kasema haikubali kabisa Mwenyezi Mungu swala ya mwanamke aliyebaligh. Haidhin kwa hapa ail baligha, yani mwanamke aliyebaligh, ndio maana yake haidhin kwa hapa. Haikubali Mwenyezi Mungu swala ya mwanamke aliyebaligh illa bi khimarin, isipokuwa kwa kuvaa ushungi. Na khimar yani ushungi ni guo linalokuja kuanzia kichwani huku likafunika kichwa chote, halafu likawa limeteremkia mabegani, papa zikafunikwa mikono na mnakando shungi lile. Illa bi khimari, hapo ndo Mwenyezi Mungu ataikubali sala ya mwanamke aliyebaligh. Hadithi hii ya bibi Aisha rawahu al-khamsatu illa an-Nasa'i, wameisimlia maimamu watano isipokuwa Imamu an-Nasa'i hakuwemo kwenye orodha ile. Wa sahaha ibn Khuzaimah, na akaisahihisha ibn Khuzaimah wal Hakim, na Hakim pia. Wa qala Tirmidhi, na Imam Tirmidhi akasema hadithun hasanun, hiyo ni hadithi nzuri katika masnadi yake. Wa an ummi Salamata, na kutoka kwa bibi Salama mke wa Mtume vile vile radiyallahu anha, annaha sa'alat an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba bibi Salama alimuuliza Mtume, atusalli almar'atu fi dir'in wa khimari, je, anaweza kuswali mwanamke akiwa na dir'a, kanzu tu, wa khimarin, na ushungi tu, bighairi izarin, bila ya nguo ya ndani, gwaguro, underskirt au hafu, anaweza kaswali hivyo? Ushungi wake anao kichwani mpaka mabegani na kanzu yake mpaka chini imemteremka. Je, ataweza mwanamke kuswali kukubaliwa? Qala, Mtume akajibu, idha kana dir'u sabighan, itapokuwa hiyo kanzu yenyewe ni yenye kumwenea mwili mzima, yughatti dhuhura qadamaiha, inafunika ule mgongo wa nyayo zake mbili, sehemu ya juu ya mguu ule iwe imefunikwa. Au wengine wanafasiri yughatti dhuhura qadamaiha, inafunika kanzu ile uwazi wa kuonekana nyayo mbili zisionekane wakati anasujudu namna kama hiyo. Kuna baadhi ya maulama wamesema mpaka nyayo za mwanamke ni aura, lakini maulama hao ni wachache sana. Kwa hivyo dhuhura kadamaiha inafasiriwa imma ni mgongo wa nyayo mbili au uwazi wa nyayo mbili, lakini kwa njia ya salama. Ilipokuwa kuna ukindani ya maulama hapo, mwanamke atafute njia salama. Yani nini? Macho atupe chini kanzu yake yote anaposwali, tafuta njia salama.
anataka afanye kitu kumpatia faida, asende akakaa kinywa wazi kule, aya kumbe swala zangu zote basi. Njia ya salama ni kwamba kanzu yake mwanamke aitupe mpaka chini anaposwali, na kapewa ruksa mwanamke mbali ya kuswali hata akitembea majiani, kapewa ruksa ya shubiri nzima iongezeke kanzu yake baada ya miguu pale, basi na shubiri nzima kapewa aliburure guu lake chini, analiburura bururu bururu bururu. Na kama litakuwa limekumba uchafu wa najisi, anaambiwa tahara yake ni ile ardhi itakuwa ikimsafisha kwa anapoenda yeye, kapewa ruksa hiyo. Ama mwanamume akapewa ruksa ya kuburura nguo chini, mwisho wa nguo ya mwanamume ni kwenye vifundo vya miguu viwili pale, basi isteremke mpaka ikaburura chini kwenye ardhi kule, akapita akifanya kibri na jeuri. Kwa mwanamume hakupewa ruksa hiyo, lakini mwanamke kapewa yeye baada ya miguu pale na shubiri nzima kapewa. Sasa ilikuwa ruksa hiyo kapewa wakati kutembea, basi kwenye kuswali ndio kabisa macho aliweke chini guli. Kinyume na kuswali kwa mtu vifundo vinaonekana na hivi, swala hana kitu mwanamke pale, miguu kwa nje na swala kanzu yake tu imekuwa inaning'inia kanzu, hana swala mwanamke. Au kainua mikono sami Allahu liman hamida kwa pazake zinaonekana kwa sababu anafanya kanga, hana swala mwanamke pale. Mwenyezi Mungu haikubali swala ya mwanamke kushabaligh illa bikhimarin, lazima uwepo ushungi, na ushungi ni kitambaa kilichotoka kichwani kikafunika kwapa zote, mikono yote ikakasirika juu kote, nywele zote zimo ndani, azitokeze nje kabisa. Tayib, mtume akajibu, idha kana dir'u sabighan, itapokuwa hiyo kanzu ni yenye kumwenea. Kama kwenye kitabu chako imekuja saighan, basi tengeneza tia sabighan, sio saighan. Saighan itakuwa ni chapa imekosekana chapa, tumekosa chapa. Saighan itakuwa na maana nyingine, yakhruju min butuniha sharabun mukhtalifun, ay sharabun yenyewe ni maziwa ya ng'ombe, yakhruju min baini farsin wa damin, inatoka baina ya kinyesi chake ng'ombe na damu, katikati yake pale mchujo huo labanan salihan, yanatoka maziwa safi, saighan lisharibin, mazuri mno, yanatirika kwa urahisi kabisa kwa mnywaji, unameza tu. Kwa hivyo saighan ile ya kumpitisha maziwa kwenye kitakatonge, na sabighan kwa maana ya kuenea. Kwa hivyo hapa ni be, sio hamza. Saighan ina maana nyingine kabisa. Hapo itakuwa ni makosa katika uchapaji tu, imeingia hamza pale, kimakosa ya kuchapisha kitabu. Tengeneza kitabu chako kama iko saighan, kama changu mimi hivi kina saighan, lakini sio saighan, ni sabighan. Idha kana dir'u sabighan, itapokuwa hiyo kanzu ni yenye kumwenea, yughatti dhuhura qadamaiha, inafunika uwazi wa nyayo mbili. Hadithi hii rawahu Abu Daud wa sahaha al-a'immatu waqfahu, na wakasahihisha maimamu kuwa ni maneno yaliyoanzia ni kwa sahaba. Maana ya kusema waqfahu li'annahu laysa min kalami ummi Salama, wa hakika hayo si maneno ya bibi Ummu Salama. Wa mithlu hadha lahu hukmu marfu', na mfano maneno hayo kuwa ni maukufu. Hadithi inaweza kupewa cheo kwamba imerufaishwa kwa mtume, bila shaka huyo sahaba kamsikia mtume ndio akasema hivyo, marfu' ya nabii. Dalili nyingine katika dalili zenye kuonyesha mwili wa mwanamke kuwa wote mzima ni uchi, ukitoa uso na viganja vya mikono. Wa ana Aisha annaha su'ilat, bibi Aisha aliulizwa, su'ilat aliulizwa yeye bibi Aisha, fi kam tusalli almar'atu min athiyabi, katika nguo ngapi kiasi mwanamke anaruhusiwa kuswali? Mama wanakwenda masahaba kwa mama Aisha kumuuliza mambo ya dini, wanataka kuwapa wake zao majumbani au watoto wao, walibidi wamwendee bibi Aisha muulize. Faqalat lisaili, bibi Aisha akamwambia yule muulizaji, salla Ali ibn Abi Talib, swala hili muulize Ali ibn Abi Talib. Ukishamuuliza lakini thumma rji' ilayya, kisha urejee kwangu, fa akhbirni, unipe habari na mimi. Ama itakuwa bibi Aisha anataka faida zaidi, anahisi kwamba Ali labda anajua jambo hili sana, au anataka kumkinaisha yule muulizaji kwamba asipate jawabu ile kwa yeye peke yake tu, aipate mpaka wengine vile. Basi
Muulizaji faata aliyan, akamwendea Sayyidina Ali, fasalahu, na akamuuliza, faqala, Sayyidina Ali akajibu ya kama mwanamke ameruhusiwa kuswali fil khimari, akishakuwa na ushungi, nguo ya kufunika kichwa na mpaka mabega, wa dir'i sabighi. Hapo sasa ndo na correct ile nyuma kwamba sio saighi, ni sabighi. Hapo iko bebe barabara sasa. Wa dir'i sabighi, na kanzu lakini yenye kumwenea mpaka chini, na sio kitambaa ambacho ni transparent unaweza kuona ndani. Isiwe hivyo. Kama itakuwa kitambaa cha kanzu kizito na ushungi mwanamke anao, basi anaweza akaswali na vitu vile hivyo. Alipopata jawabu hii muulizaji kwa Sayyidina Ali bin Abi Talib, faraja ila Aisha, akarejea kwa bibi Aisha, fa akhbaraha, akampa habari kama alivyomwagizia. Faqalat, bibi Aisha akasema, sadaqa, amesema kweli Ali, hivyo ndivyo ilivyo. Maana pengine ingekujibu mimi peke yangu usingetosheka, ungeona kama dawa imekondoa njiani labda. Basi kwa hivyo bibi Aisha akataka kwamba jawabu hii aipate kutokana na mwingine zaidi yake, ili kumtosheleza muulizaji apate kitu madhubuti. Lakini kitambaa chenyewe isiwe ni kitambaa cha kumuonesha ndani. Ikiwa ni kitambaa cha kuonesha ndani, lazima ipatikane nguo nyingine ndani. Kusali uchi ni madhambi, watilia mbali kutokusudi kwa ile swala ni maasi, unafanya maasi mbele ya Mwenyezi Mungu. Halafu tunaingia kwenye sehemu hii, ma yajibu min athiyabi, ni kitu gani kilichokuwa lazima kimewajibika kwenye nguo ya kusalia, wa ma yustahabu minha, na kitu gani kinachopendezeshwa itakuwa ni vizuri zaidi. Maana kuna wajibu tu ndio mtu tena hana la kufanya, anatekeleza wajibu tu, hali haimruhusu. Pengine ni kipato, au hapo alipo ni penye dhiki kiasi ambacho hana nguo nyingine pa kuipata. Kutokezea jambo mpaka imekuwa yeye ana nguo hiyo hiyo tu, basi ataitumia nguo ile kwa kwamba anaondosha wajibu, ataficha sehemu za wajibu lazima zifichwe. Na kama uwezo umeruhusu, basi iko nafasi vile vile ya jambo la mustahabun, limependezeshwa, limesuniwa kisheria kwamba itakuwa vizuri zaidi kama utafanya hivi. Na siku zote mtu anatafuta jambo zuri zaidi la kumridhisha Mola wake, kwani Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha jamilun, mtume anasema Mwenyezi Mungu ni mzuri mno, yuhibbul jamala, na anapenda mazuri matupu. Hapendi Mwenyezi Mungu kuondoshwa njiani hivi, kusukumiwa ibada hivi. Anataka mtu anapoifanya ibada yake an yutkinahu, aifanye kwa umakini, aifanye kwa madhubuti, aipambe mwisho wa kuipamba uzuri wake. Kwani Mwenyezi Mungu ni mzuri na anapenda kupokea mazuri. Kama mmoja wetu vile vile apendi kusukumiwa jambo tutakafanyiwa tuondosha njiani, si kazi yake ya nyumba aliojengesha, wala si nguo alioshonyesha, wala si konde ya matuta tu kampa mtu nipigie matuta yangu. Hakubali binadamu kuondolewa njiani. Atamwambia haya, matuta haya ndio bei kadhaa haya, hebu pima kwa ile jembe lako ulionayo, pima vipi wewe? Inaonyesha kwamba hakubali binadamu kuondolewa njiani. Kanzu hii ndio umeshona hivi, sitaki tena, chukua kitambaa chako na kuchukua wewe vile vile kama. Na kadhalika kwenye ujenzi wa nyumba na kila kazi mtu akifanya, akimpa mtu amfanyie, anataka afanyiwe vizuri. Na Mwenyezi Mungu ni mzuri, anataka ibada ifanywe kwa uhakika. Na kinachotengeneza ibada ni kuvaa, ibada ya swala kama vazi. Kwa hivyo kuna sehemu ya kuondosha wajibu tu, hapo mtu anakuwa wajibu umeondoka. Lakini kuna na nyingine, ma yustahabu minha, kitu gani kinapendezeshwa au kinasuniwa katika hicho kivazi. Alwajibu min athiyabi, kwanza iliyowajibu katika nguo ya kusalia, ma yasturu al-aura, ni ile ambayo imestiri uchi. Na uchi tumesema al-qubul wa dubul, huo ni uchi kwa uhakika. Yaliyobaki mambo ya mapaja, magoti na mambo ikhtilafati zimekuja kama tulivyoziona. Wa in kana satiru dayikan, na ikiwa huyo mwenye kujisitiri ni mtu mwenye dhiki, yuhaddidu al-aura, nguo yake ataiwekea mpaka wa ule uchi, lazima ifiche.
yuhaddidu al-aura, ataifanyia mpaka kwenye ule uchi wenyewe, uchi usionekane kabisa, ndipo aifanye ibada yake. Fa in kana khafifan, ikiwa nguo yenyewe ni hafifu, nyepesi, yani transparent, yubayinu launa al-jildi, inabainisha rangi ya ngozi ya mwili ndani. Unamjua mtu kani mweupe, unamjua mtu kani mwekundu, na unamjua mtu kani mweusi, halum majarra. Na hivyo hivyo nguo yake alovaa ile inamuonesha mwili wake ule unaonekana rangi yake ilivyo. Ikiwa nguo ni nyepesi kiasi ambacho inabainisha rangi ya ngozi, min waraihi, huku nyuma yake mtu anaona, fayulamu bayaduhu, ikaweza kujulikana weupe wake ngozi ile, au humratuhu, au wekundu wake, basi kwa hali hiyo lam tajizi salatu fihi, sala haikujuzwa hapo. Sasa sala haikujuzwa, sheti kile kitambaa chenyewe, japokuwa ataficha ule uchi tu, japokuwa sasa ataondosha wajibu tu, kile kitambaa chenyewe kiwe ni kitambaa kizito kiasi ambacho hakimuonyeshi rangi ya ngozi yake ndani. Wayajuzu salah, na inajuzu swala fi thawbi alwahid, kwa nguo moja tu kwa mwanamume. Mwanamume akiwa na nguo moja, swala yake itajuzu katika kuondosha wajibu, lakini katika kuondosha wajibu itajuzu swala yake kusaliwa na nguo moja, ikiwa ndo katika dhiki, sio kama mtu ndo anafanya makusudi. Maana pengine tampitikia mtu, niko kwangu hanione mtu, sini naona joto hapa nilipo na hivi na hivi, akaona achukue nguo moja aifunge juu ya kitovu hapa na mgongoni kuko wazi kabisa. Kwa sababu nini? Mwanamume kaambiwa nguo moja inamtosha yeye, kwa hivyo anaswali pale makwapa nje na hivi na hivi. Hii itaonyesha kwamba ni mtu mtovu wa adabu mbele ya Mwenyezi Mungu. Mbele za watu atakwenda kajistiri vizuri, lakini madam yuko kwake, hakuna mtu anamuona pale, Mungu amstahi tena. Wale watu ndio wanawastahi, yastakhfuna minan nasi wala yastakhfuna min Allah wa huwa ma'ahum, wanaogopa watu, hawamogopi Mwenyezi Mungu, na ilhali Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wao. Hii tunataja kuondosha wajibu. Kujuzu kwa nguo moja sio maana ya mtu anaweza akachagua kuswali kwa nguo moja iliyofikia pa kifuani ikawa sehemu ya juu iko wazi huko. Hivyo haifai kabisa, kama tutavyoona mbele huko. Wayajuzu salah fi thawb alwahid, na inajuzu swala katika nguo moja, kama taqaddama, kama ilivyotangulia fi hadithi Salama ibn Akwa'i, katika hadithi ya bwana Salama ibn Akwa'i, wa an Abi Huraira, na vile vile kutokana na Abi Huraira, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, ya kwamba mjumbe wa Mwenyezi Mungu suila ani salati fi thawbin wahidin, aliulizwa kuhusiana na swala katika nguo moja kwa mwanamume. Faqala, mtume akajibu, jamani nyinyi mnaniuliza sana kama mnaona hamjakinai kwamba swala inaweza kuswaliwa na mwanamume kwa nguo moja, mbona imekuwa maswala haya yanakuja mara kwa mara? Mtume naye vile vile aliwajibu kwa kuwauliza, akawaambia hivi, awali kullikum thawbani, hivyo mnadhani nyie kila mmoja wenu anamiliki nguo mbili? Jamaa, kuna wengine hamiliki nguo mbili jamaa, moja ndio hiyo hiyo, na akifua anaisubiri mtu ikauke kwanza ndio avae. Siku hiyo inakuwa hatoke ndani, mtu kajifunika ili kajificha, anaisubiri ikauke. Na kama ndo masika tena anaendelea, aliyoko nje na ndani pengine kutwa nzima, atapata taabu huyu, na pengine hana maarifa yote ya kufanya moto, kuipiga pasi, itabidi anaisubiri mpaka ikauke. Na wakati wa swala